Karibu kwenye channel ya Mick Max 60 Tech. Na kusi usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Asante. Hello mwana michezo mwenzangu, karibu kwa mara nyingine kwenye channel yako pendwa kabisa Mick Max 60 Tech. Ikiwa leo ni siku nzuri kabisa, tarehe 25 ya mwezi wa 7 ya mwaka 2021. Niko hapa kusogezea kikosi cha klabu ya Yanga kitachoingia leo uwanjani kukipiga na watani wake wa jadi klabu ya Simba katika mchezo wa fainali wa Azam Federation Cup almaarufu FA huko mkoani Kigoma mishale ya saa 10 kamili za jioni. Namba 1 golini tunamwona goalkeeper namba 1 klabu ya Yanga, usi mwingine ni Faruk Shikalo. Namba 2 tunamwona bwana mdogo mdogo kabisa, usi mwingine ni Kibwana Shomali. Namba 3 anasimama Deum Saleh. Namba 4 tunamwona Dickson Jobu. Namba 5 tunamwona beki captain, usi mwingine ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Namba 6 tunamuona anasimama Mukoko Tonombe. Namba 7 tunamuona mchezaji wa kimataifa wa Congo DR, usi mwingine ni Tuisila Kisinda. Namba 8 tunamuona Zawadi Maua. Namba 9 anasimama Yokuba Sone. Namba 10 anasimama mchezaji Faisali Salum AK Feitoto. Na namba 11 anamaliza mkongwe Deus Kaseke AK Moisa. Na walianzi wa benchi ya upande wa substitution tunamuona goalkeeper namba 3 wa klabu ya Simba, usi mwingine ni Ramazani Kabwili. Tunamuona beki Said Juma. Tunamuona Paulo Godfrey. Tunamuona mchezaji Faridi Musa Ntibazokiza, Adrian Nchimbi na Fiston Lazaki. Hicho ndo kikosi cha klabu ya Yanga kitachoingia leo dimbani mishale ya saa 10 kamili za jioni huko mkoani Kigoma ikipiga na klabu ya Simba watani wao wa jadi leo kwenye mchezo wa fainali wa Azam Federation Cup almaarufu FA. Kwa kukipitia kwa mara ya pili, namba 1 anasimama Faruk Shikalo, namba 2 Kibwana Shomali, namba 3 anasimama Deum Saleh, namba 4 namuona Dickson Job, namba 5 Mwamnyeto, namba 6 anasimama Mukoko Tonombe mwalimu, namba 7 anasimama Tuisila Kisinda, namba 8 Zawadi Mauya, namba 9 mshambuliaji Yokuba Sonei, namba 10 Faisal Sam Feitoto na namba 11 anasimama Deus Kaseke. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa Mick Max 60 Tech, na kusii utakapoangalia video zetu usisahau kusubscribe, kushare na kucomment chochote. Alamsiki.